anafanya haya kwa sababu ni Mzanzibari, lakini pia akauliza wananchi kwamba nani aliyemchagua Samia. Ni maisha. Nimesikitishwa na nimeshangaa kauli iliyotolewa na ndugu yangu msomi mwana sheria, makamu mwenyekiti wa CHADEMA, Tundu Lissu, akiwahutubia wananchi na ametumia maneno ya ubaguzi kwamba Rais Samia ni Mzanzibari na isingekuwa muungano hana mamlaka ya kuhamisha watu walioko Ngorongoro. Huyu ni Mzanzibari. Na akaenda mbali kwamba anafanya haya kwa sababu ni Mzanzibari, lakini pia akauliza wananchi kwamba nani aliyemchagua Samia. Kauli ile inaligawa taifa letu. Kauli ile haipaswi kuongelewa na mtu ambaye nafikiri anaijua katiba ya Jamhuri ya Muungano vizuri. Kauli ile haipaswi kuongelewa na kiongozi ambaye ana chama chake kinachofanya harakati siku moja na wenyewe wapate dola. Kwanza, cha kushangaza, yeye ni makamu mwenyekiti wa bara na kule wana makamu mwenyekiti. Maana yake na wenyewe wanaheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kupatikana kwa viongozi wao, kwamba mwenyekiti wa chama ni Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo mmoja kutakuwa na makamu wa bara na visiwani. Maana yake wametumia katiba mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini huwezi kiongozi makini tena wa ngazi ya juu na mwanasheria ukashindwa tu kuelewa tafsiri ya katiba kwamba Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haitaji degree. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yuko pale kikatiba bila kujali eneo analotoka, anatimiza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kumuongelea Samia kwa eneo analotoka. Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anatimiza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kauli hizi za hila, upotoshwaji, hazisaidi sana kujenga taifa letu. Ni kauli ambazo hazipaswi kupuuzwa wala kukaliwa kimya. Na Watanzania wajue tunaye rais mmoja tu, Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye makamu wa rais, tunaye rais wa Zanzibar,
hawa wote wapo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo ni waombe wanasiasa, tutumie vizuri fursa ya demokrasia ambayo imechagizwa vizuri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Uhuru wa kuongea, uhuru wa kufanya mikutano, uhuru wa kufanya maandamano, tutumie vizuri, lakini tutangulize Tanzania yetu.